umesaidika na nini? Enough is enough. You will die mysteriously. Kimanyo and Huru will not feed your family. We are coming for your head. Nimefanya kazi nikiwa na umeme. Hata ile kazi ambaye askari wa tarajia kufanya. Na siku nilipata wasini natembea kwa barabara. Alikuwa amepotea kwao karibu miaka tatu. Nikamchukua. And he was very hostile. Kufikisha station, nikaona sitaweza kucontrol yeye. Nikamweleza wherever he was in charge, nisaidia tuweke ile sele ambaye haina mtu. Kile kitu aliniambia, akasema kama si mabusu usiweke kwa sele, eleka wasili yako. Nilimchukua tukakaa naye kwa mkuu. By good luck, watu wa place walikuja, sijui walichoache. Wakakuja wakaweka kwa media na watu yao walijua, wakakujia. Ile kitu waliambia, wakasema walifikiria walikufa kitambo, lakini walifurahia kupata mtoto yao. Saa hii tukiongea, hiyo kijana amepona na ameona kuna watoto.